kurudia elfu saba Mungu ametupatia kwa Biblia. Anasema sisi sio mkia, sisi ni vichwa, kichwa iko juu. Sasa vipi tutafanya tutoke chini? Na nakwambia hapana kunifariji na maisha yote ya chini. Biblia inasema baba yetu ni wa juu, na sisi tutamani mambo ya nini? Ya juu. Sasa tukasema tujifunze andiko la mtu mmoja kwa Biblia mwenye alifanikiwa maisha yote ngapi wakati. Na tulisoma katika kitabu ya Mwanzo sura yake ya 32 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4. Mtu kwa jina yake Yakobo. Yakobo alipotoka kwao anakimbia ndugu yake Esau. Maisha yake ile yote ya kiroho ilikuwa tao chini. Alitoka kwao akiwa na vitu mbili, akiwa na fimbo, akawa na chupa ya mafuta kidogo. Kwa hiyo kiuchumi zero. Namba 2, alitoka kwao akiwa peke yake alone. Kwa hiyo hana mke, hana watoto. Kwa hiyo maisha ya kijamii zero. Namba 3, alitoka kwao, elewa, alikuwa nasikia Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Hakuna Mungu aliongea na Yakobo hivi isipokuwa akiwa ndani ya tumbo, lakini tangu azali mpaka ile mbe alifikia, hakuna siku yeye spiritual katika vibungu wa kiroho ameongea tu. Mungu ameongea naye hata kwa njia moja. Kwa hivyo wangu ya kiroho ilikuwa wapi? Na namba 4, Biblia inasema alitembea mchana mzima kwa sababu baba hakuwa anampenda. Baba alikasirika kwa nini amechukua urithi wa mdogo yake. Alienda mchana mzima bila kula. Akafika mahali amechoka. Kwa hiyo kimwili pia kiafya. Lakini baada ya Yakobo kwenda kwa Labani miaka 21, Yakobo alipotoka kwa Labani, hizo sifa zote ine Yakobo alikuwa nayo fake. Maisha yake ilikuwa chini. Maisha yake kiuchumi ilikuwa chini. Maisha yake kijamii ilikuwa chini. Maisha ya kiafya ilikuwa chini. Yakobo anapotoka kwa Labani, ndio tulisoma katika kitabu ya Mwanzo 32. Kitu ya kwanza tu alipotoka kwa Labani akakutana na kambi ya malaika. Ilikwambia malaika ni viumbe ya kiroho. Viumbe ya kiroho ni kusema wana sifa tatu. Mungu ni roho, shetani ni roho, malaika ni roho, na mapepo ni roho. Na roho ana sifa tatu. Ni mtu anaishi asiye na mwili, asiye na damu, na asiye na mifupa. Kwa hiyo kiumbe hakiwezi kuonekana na macho. Na kama mtu anaanza kuiona, eda iko deep katika ulimwengu wa kiroho ya kiupu, eda iko deep katika ulimwengu wa kiroho ni ya kishetani. Hauwezi kuona mambo ya kiroho. Bado Wakristo wengi hawako baridi, hawako moto. Wao kwa maneno ya Mungu hakuna vitu ya kiroho wanaona. Wanaona dakumi. Wako kwa maneno ya Mungu lakini hawako deep. Ni deep kwa shetani. Hawaoni nini ya shetani, hawaoni vitu ya shetani. Wanaona vitu ordinary. Na kama unaona vitu ya kawaida, utapata vitu ya kawaida kwa maisha. Lakini Yakobo anapotoka kwa Labani anaona kambi ya malaika. Wengi anapotoka kwa maisha yake akienda toka chini kwenda tu akapanga akasema hapa nipate ipo maana hiyo. Azo nimekutana na kambi ya malaika. Basi nataka kuona Wakristo wenye spiritual wako juu, waweze kusinua macho, waweze kuona. Lakini Wakristo wengi wa kisasa ni kina Gehazi alipoona kambi ya Washamu akamwamsha ili mweposu na lala kimeziwa tayari na maadui. Lakini Elisha alikuwa kiroho. Ambia Bwana, naomba mfungue macho ya kiroho apate kuona, understand. Watu wanatembea na macho ya kimwili. Kwa macho ya kimwili hapa hakuna njia, kwa macho ya kiroho hapa kuna njia. Na kama utatembea na macho ya kimwili, vitu mingi kwa maisha yako itakuwa impossible. Utaogopeshwa na vitu mingi, utatishwa na vitu mingi. Mungu aliposikia maombi ya Elisha, Gehazi akaona na macho mafarasi, wapanda farasi waliotua wengi. Hofu ikafanya nini? Ikatoka. Lakini namba 2, Yakobo anapotoka kwa Labani anatengeneza kambi mbili ya watu. Kikundi ya kwanza kitatangulia na Lea, kikundi ya pili inafuatwa na nani? Na Rakeli. Unisikilize.
alikuwa na wafanyakazi 618. Hawa ni wafanyakazi wake, bila kuhesabu wake zao, bila kuhesabu watoto wao. Yakobo alikuwa na wake ile. Yakobo alikuwa na watoto 10. Nikwambia Yakobo hakuzaa 12. Alikuwa na watoto 10 na alichukua watoto 2 ya Yusufu. Ndio 12 na watoto wasichana. Ukijaribu kupiga mahesabu ya haraka karibu watu 2000. Alikuwa na jamii kubwa. Kwa hiyo kifamilia maisha yake iko watu juu. Lakini Yakobo anatuma ujumbe kwa Esau. Akamwambia, "Mwende kumwambia ndugu yangu Esau nakuja." Iko naogopa. Mungu amemwambia arudi kwa. Lakini ana hofu, aliiba kulingana na taratibu ya kibinadamu, lakini kiroho Yakobo hakuiba. Aliiba urithi. Sasa ana hofu hata kama Mungu anasema, lakini ana uoga. Akamtumia ya Esau ujumbe, lakini si ujumbe wa maneno matupu. Amemtumia mbuzi 250. Amemtumia kondoo 250. Amemtumia ng'ombe 30. Amemtumia ngamia 50. Kama mtu ameanza kupeana vitu kwa kiwango kama hiyo, ni tajiri. Na kwa kuzibisha nikwambia, sifa ya tajiri ni moja. Ukiwa na gari hauko tajiri. Ukijenga nyumba hauko tajiri. Ukiwa na shamba hauko tajiri. Ukiwa na duka 2 hauko tajiri. Sifa ya tajiri ni mtu anaajiri watu wengi. Na ameajiri watu 618. Nikiwa na gari yangu 2, nikiwa na kanyumba hapa, nikiwa na kanyumba Kenya, nikiwa na nyumba Kongo, sio tajiri, nimebarikiwa. Matajiri ni watu wanaajiri, watu wanakula kupitia wao. Ndio Mungu alikuwa ndiye utakuwa baraka, nitakubariki nitakuwa baraka. Kuwa baraka kwa mtu si kumpa 10,000. Kuwa baraka kwa mtu si kumpa 50,000. Huyu mtu anakula kupitia wewe, anasomesha kupitia yeye. Shughuli yake yote ya maisha anaipanga kwa anapata mshahara. Sasa watu 618 nusu ya mwezi Yakobo alikuwa anampatia mshahara. Maisha yake ya kiuchumi ilikuwa kile. Na number 4, wote walitoka kule kwa sababu walikuwa wanafanya safari ya mjini. Hakuna mtu alikuwa mgonjwa. Wote walikuwa na afya njema. Sasa Biblia inasema hivi, imeandikwa kusudi iwe mafundisho kwetu. Yakwambia kuna watu 2 peke yake dunia. Kuna watu wa kwanza wale wameendelea na kuinuka. Sifa yao kubwa mpaka watangu wazaliwa mpaka wakufe kila siku wanajifunza. Kwa sifa ya watu wanaendelea. Akiona mtu ameendelea anakusogelea. Akimwona mtu anafanya kitu anamsogelea. Anataka anafanya nini na nini kusudi hapa. Ndio sifa ya watu wameendelea. Na sifa ya watu wenye wameendelea tangu wazaliwe mpaka wakufa hawataki kujifunza chochote. Wanarizika na kile wako. Wakikirizika na kile wako na hawene mahali popote. Aufike mahali popote. Asa Dr. Frank, nataka kwenda mbali. Siamini kwamba Mungu ametuleta hapa barabarani. Mimi naamini hapa. Let's la mtu anema. Tukikaa sana miaka 2. Nikaukumbi kadogo sehemu barabarani. Wale latani. Kama vile nilikwambia kao tunakaa mpaka mwisho ya mwaka. Na tukikaa hapa sana kwa sababu ni barabara. Place strategy. Tutatengeneza hapa kiwango nzuri, best. Lakini tukikaa miaka 2, lakini lazima kama unataka kuendelea kubali kujifunza ila siku. Kile unajua ni kidogo. Ile sasa tunajua tu kidogo na tunakabiri kidogo. Ukiona mtu anarizika sisi hivi, haende mahali popote ni chupa ilejaa maji. Ukiongeza ipate nafasi, aweze kwenda mahali popote na aweze kufikia kitu chochote. Sasa kabla Yakobo alifanikiwa maisha yake ile. Mimi Dr. Frank nataka kuuliza, nini Yakobo alifanya atoke chini na maisha yake fike nini ile? Hapa Yakobo kutoka chini na kufika chini juu alifanya mambo 7. Na kama tunataka tutoke chini na kwenda juu, nakwambia mapepo haituzuii, watu hawatuzuii, muje haituzuii,
Lakini tatizo kubwa ni sisi leo. Nakwambia kama unataka maisha yako usibadili, laumu shetani, laumu mama yako, laumu mama yako, laumu mchungaji wako, laumu mapepo, laumu nyuji. Hakuna siku maisha yako tawena. Na kama unataka maisha yako badilike, ujilaumu wewe mwenyewe kwa kila kitu unafeli. Kwa sababu kila umefeli, mwingine amefanikiwa nayo. Matatizo unapitia, mwingine tena alifanya nini? Alipitia. Asa Yakobo kutoka chini kwenda juu. Yakobo alikuwa na mambo 7. Na ukiwa na hii sifa 7, iwe mapepo, iwe nashau, iwe wake, hakuna mtu atakuzuia. Itatoka chini na utaenda juu. Ukasoma katika kitabu, narudia niko napenda kusoma. Tukasoma katika kitabu ya Mwanzo sura 25 mstari wa 20 mpaka 20. Hii Biblia inasema Isaka aliomba juu ya mke wake, kwa sababu mke wake alikuwa tasa. Na Mungu akasikia maombi yake. Nikasema izuri ya Isaka, alipokuwa na problem hakukimbilia kwa waganga. Alipokuwa problem hakukimbilia kwa watu, lakini akakimbilia kwa Mungu kumwomba Mungu. Na Mungu akajibu maombi yake. Mke wake akapata ujauzito. Ikawa raha, wakashangilia, wakafurahi. Lakini kisha kupata ujauzito ukaja tatizo ya pili. Mimba ilipogrow wakaanza pigana. Na mara mingi uko naombea kitu fulani ukifikiri ukikipata ile kitu umepata jitu. Kumbe kila kitu utapata inakuja na shida yake. Nilikuwa naomba tulipoanza ushirika kwa nyumba, Bwana utupatie place ya kuomba. Bwana utupatie place. Mungu akafungua mlango. Bishop Likimbi kwa upendo wake akatukaribisha katika hukumu. Lakini kukakuwa shida mbili. Shida ya kwanza ni sehemu ya vichochoro. Barabara ya magari ndogo. Kakutana shida ya pili, kule watu hakuna mitaro. Watu mvua ikinyesha wanatoa harufu. Hatukakuwa na jamani. Tumepata jibu, lakini pia jibu hilo pia nani? Tukaanza kuomba. Tunasema tunataka kitu klasi. Mungu amekuja kupatia. Lakini hao katibu na ndio kazi, gharama ya vitu inahitajika hapa kwa hesabu yetu, kama itakuwa pesa kidogo kwa milioni 20, ndio tutafanya kile tuko nafikiria kufanya. Kita jibu inakuja na problem yake. Na Isaka walishukuru kupata mama kupata ujauzito, na kwa sababu science na teknolojia haikuja kuwa sana, hawakuwa wanajua ni pacha iko ndani. Mama nasikia una vita, lakini nampenda Isaka, nampenda Rebeka. Mama talaenda kuuliza mama yake mzazi, mwenye amewahi kubeba mimi, naye akaenda katika uwepo wa nani? Wa Mungu. Unapokuwa na problem unakimbia wapi? Umeenda wapi? Isaka alienda mbele uwepo. Rebeka akenda mbele uwepo. Akamwambia Bwana, sasa hii inanisaidia nini? Vita. Akatali sasa nikufe. Sielewe sasa kitu, kwa sababu hajawahi kusikia mwanamke mwingine watoto wanafanya nini? Wamepigana ndani ya Mungu akamwambia uzuri ya Mungu. Naamini atapata suluhisho, kwa sababu tuna tabia na mazoea ya kupatikana katika presence ya Mungu. Namba 2, kuna wale pia wanapatikana katika uwepo wa Mungu lakini hawaongei chochote. Wanaambia omba, haelezi. Sasa wakati uelezi, usitarajie chochote. Sasa Biblia inasema Mungu akamwambia ni mataifa, si watoto, ni mataifa. Ukishasikia taifa ni kitu great. Mungu akutuleta hapa duniani tuikampa. Mungu ametuleta kuwa picha. Ni mataifa mbili iko ndani ya tumbo. Lakini Mungu akasema mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atatumikia mdogo. Mama alisikia, na kwa sababu wao tayari alikuwa watu, Isaka na Yakobo walisikia. Kwa mapenzi ya Mungu, ulisikiliza? Mapenzi ya Mungu, Mungu alitaka Yakobo hata kabla hajazaliwa ya kwenda. Na ukisema Yeremia sura ya 1 mstari wa 4,
Wakati Mungu anamuita Yeremia, ambia imekushimika kuwa nabii wa taifa Israeli, lakini akiwa na miaka 18. Agano la Kale lilihitaji mtu akuwe na miaka 30 ndio afanye kazi ya Mungu. Yeremia akamwambia mimi mtoto. Mungu akamwambia Yeremia, kabla hujakuwa hata ndani ya tumbo ya mama yako, acha Isaka na Yakobo wako ndani ya tumbo. Lakini Mungu anamwambia Yeremia, kabla hujakuwa ndani ya tumbo ya mama yako, mimi nilikutakasa, nilikutenga na nilikufanya kuwa nabii. Sisi hatukuja duniani kama samaki. Sisi hatukuja duniani kama kuku. Sisi hatukuja duniani kama nyama. Kabla ya kuletwa, kuna mapenzi ya Mungu iliwekwa juu ya maisha. Wekiti ya kwanza ilisaidia Yakobo kutoka chini na kwenda juu. Mapenzi ya Mungu. Mungu alitaka Yakobo akuwe nani? Kubwa. Na Esau akuwe nani? Na Esau alitumia kila njia na kila mbinu akuwe mkubwa. Haikutokea. Na ndio mara nyingi watu wanasema kwa lies. Kwa sababu vitu mingi wanafanya si vitu sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa maisha. Wakati huu tutakuwa nalangana na vitu vile havifanani na mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Nakwambia utaenda kushoto, utaenda kulia, utapambana zero. Sisi hatukuletwa hapa kama samaki. Hatukuletwa hapa kama nyama. Hatukuletwa hapa kama ndege. Yesu kabla ya kutoka mbinguni akiwa mwana wa Mungu, anasema nimeshuka katika kitabu cha Isaya 66 kuja kutimiza mapenzi ya Baba yake. Na mapenzi ya Baba yake ilihitaji afe. Na alikubali hiyo mission akiwa na roho, ni roho, haina mwili, haina damu, haina mfupa, haina ufu yoyote. Lakini alipovaa mwili, nakwambia roho inapovaa mwili inaitwa body theophany, mwili kwa shughuli maalum. Alipovaa ofikendi akapanda kwa mlima, Baba, naomba kikombe hiki kinipitie. Kwa lugha nakataa kufa, lakini ni kinyume na mapenzi. Nakwambia kwa vitu ukifanya vitu kinyume na mapenzi, utatumia nguvu mingi, utatumia muda mingi, utatumia pesa mingi, utatumia akili mingi, mwisho ya siku utashangaa. Mungu wewe kukuruhusu uende kilele kinyume na mapenzi yake. Never. Never. Ukiumie, utaona diki na wengine wanafanikiwa wao na selila. Na ndio inahitaji mtu anapokomaa mwezi mmoja. Haiko mwezi ya kupeleka hitaji yote. Ni mwezi ya kuona mwezi wa Mungu Bwana. Kama vile angalia, Saul hakuwa mpagani. Saul hakuwa majambazi kama vile mahubiri wanaohubiri. Hapana. Sauli alikuwa mtu ana Mfarisayo, amesoma tu ya Biblia. Alikuwa mmoja wa walimu wazuri katika mji wa Yerusalemu. Na sheria ilikuwa na vitu mbili, ilikuwa na hekalu, ilikuwa na mahakama kama mahakama ya kadi. Bila Waislamu wana mahakama ya kadi. Na Sauli alikuwa mmoja wa majaji katika mahakama. Akapoa barua na mahakama ya kanisa hekalu kwenda kufunga. Sauli hajawahi kuwa mwizi, hajawahi kuwa jambazi. Never. Na akiwa anaenda kwa hiyo njia na bidii yote, akiwa anajua anatumikia Mungu, akiwa ni wafanya kweli, njiani wakamwambia Saul, mbona unanitesa? Mungu akamwambia itakuwa vitii. Nakwambia awe mapenzi ya Mungu. Wakati wote mtu yuko kinyume na mapenzi ya Mungu anaishi dhambi. Na si shetani anampinga, ni Mungu anapinga mambo yote. Asende mahali popote. Utakemea, utalani, utavunja, utaharibu, lakini lazima unakaa wakati Mungu Bwana, mapenzi yako kwa maisha yangu ni namba 2. Chochote unataka kufanya, uliza kwa mapenzi ya Mungu kwa kile kitu unataka kufanya. Mungu hiki kinataka mwaka 2026 tanga mambo yako. Biblia inasema Mungu asatumeonyesha mipango yetu. Nikusudai kabisa kama haiko mapenzi yake, hata ni nzuri kwa macho yako, hautatoboa, hautafanikiwa chochote. Lazima kama mtu anataka kutoka chini kwenda juu, uko nafanya
tuwe sawa sawa na mapenzi yake. Mapenzi ya Mungu ilikuwa kwamba Yona ende Ninawi. Hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Lakini Yona naye alikuwa na mapenzi yake. Akalipa mei, akaenda Tarasisi. Hakufika Tarasisi. Hakuona yumkini. Mwisho ya siku akajipata ndani ya tili. Unajua kuna watu wanateseka. Me samaki nakula, Yona hakula. Samaki naola, Yona aone. Samaki natembea, Yona atembee. Samaki nakunywa, maisha yake eti kudaki giza. Na kuna watu kila kitu nakataa kwa maisha yao. Na si kwamba shetani, lakini problem kubwa tu, mambo wanafanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Zangu ni kwenda kinyume na neno, na kila muda katitu kuna kile Mungu anataka tu, na kula kitu aweze kumpeleka mtu kilele. Kitu chochote kinaweza kumpeleka mtu kilele na ukafika juu. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anatembea na bonke, Mwinjilisti Bonke ametembea dime. Kazi yake tu ni bonke, wakati bonke anataka kumvalisha suti na kumtoa suti. Ndio kazi yake, na analipo mshahara mzuri kubwa. Mandege kila anaenda na bonke kila mahali na maisha yake. Yeye ametua sitini tadi kuwete. Akose mahali kote bonke lazima. Sasa unahitaji kujiuliza, hiki tunafanya uko sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa maisha? Sasa Mungu hawezi kukuruhusu. Ukiwa unafanya vitu kinyume na mapenzi ya Mungu, si shetani anapinga, si watu wanapinga, si wachawi wanapinga, anayepinga ni nani? Ni Mungu. Yale izuia, anayekatalia. Anatuma samaki meli kunaenda Tarasisi. Wanatupa samaki. Wanatupa vitu, wanatupa wapi? Samaki iko na problem na yolo. Usitupige. Yanalete hiyo problem. Akia kumwongea. Akamtupa ndani. Samaki ikenda kumtapika kule kule. Kwenye hapana kwenda kufanya mapenzi ya Mungu umekuwa mzee. Fanya mapenzi ya Mungu wakati bado. Usiende kufanya mapenzi ya Mungu. Ilikuwa Paulo ni mhubiri wa mataifa, lakini yeye Paulo hata anaokoka, yeye anapenda wa ndugu yake kushinda kule mahali Mungu amemtuma. Mwisho aiko napanda Yerusalemu, kila mjini anafika, anamwambia Roho Mtakatifu anasema huyu mtu yuko ndani atapigwa, atafungwa, atateswa, kisha watamrudisha kule kule kwa mataifa kwa yata. Yeye anasema mimi siogope kupigwa, siogope kulia, siogope, mimi niko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Haiko tayari kufa kwa ajili ya, iko tayari kufa kwa ajili ya kupenda ndugu yake kuliko mapenzi ya nani? Ya Mungu. Na watu wengi wanakufa kwa vitu vyenye round au wanapenda, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Walikomfikisha kwa iko na taka. Ukisoma Warumi 10:1, Paulo anasema shauki yangu, moyo wangu, mawazo ya nguvu zangu. Kuna mtu kuna problem ya sikio hapa. Nishe baada kambe. Nguvu zangu wapate kuokoka. Asa anapanda menio ndio kile anapenda, lakini sio kile Mungu anapenda. Nahitaji kuuliza kile unapenda ndio kile Mungu anapenda. Aliposinta Yerusalemu wale ndugu yako yoro shika mwisho wakamrudisha kwa wapagani, lakini kwa kisingo. Unajua Paulo angefanya kazi kubwa, alishia kuingia makanisa 13 akiwa kwa kisingo. Na usiende kufanya makazi mapenzi ya Mungu ukiwa kwa kifungu. Sasa mimi na yeye mfanya biashara, lakini unakamona na kuhubiri. Sasa ndio yule mwanasiasa, lakini unakomana na kila mtu ana kile Mungu amebitia. Wewe pointi ya kwanza kwa kutoka chini kwenda juu. Kwa sababu yule Mungu akifungua hakuna mtu atafanya, atasuka. Mungu akibariki kuna mtu atalaani. Mungu akiamua kuinua hakuna mtu. Lakini kwa Mungu kufungua, kubariki, kuinua, lazima mtu afanye kitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yakobo hakutumia nguvu mingi. Esau alitumia kila nguvu, kila mbinu, kila njama. Atokea
Na mkubwa leo duniani ni nani? Rais wa Israeli ni nani? Mtoto wa Yakobo. Rais wa Marekani leo ni nani? Trump, mtoto wa Yakobo, Yahudi. Rais wa Russia leo ni nani? Putin, mtoto wa Yakobo, Myahudi. Rais ya Ukraine leo ni nani? Mtoto wa Yakobo, Zelensky, Yahudi. Ina wanaongoza dunia ni Wayahudi. Kwa Mungu alitaka wawe toba na mapenzi ya Mungu. Tukishakemba kwa wale ni Israeli wa kipi? Sisi wa Israeli wa kweli wa kipo. Mapenzi ya Mungu. Mungu anataka tutoke chini tende wa juu, lakini tuhakikishe vitu tunafanya inafanyana na mapenzi ya nani? Biblia sawa, waraka wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Hii ndio ujasiri tuko nao mbele yake, ya kwamba chochote tutakiomba au kukifanya kikuwa sawa sawa na mapenzi ya yeye, anasikia. Lakini kitu kinyume na mapenzi ya nde. Yes. Tukasema pointi ya pili, inapenda kugusa pointi ya ile. Anjo andiko tusoma. Bishia. Pointi ya pili kwa Yakobo. Tunataka kuona watu wanatoka chini, wanaenda juu. Maisha ya chini ina shida, ina mateso, ina maumivu. Lakini kitu ya pili isaidia Yakobo atoke chini na aende juu. Hata kama ilikuwa mapenzi ya Mungu. Lakini kama Yakobo angekosa sifa ya pili, asingetoka chini. Na kuna watu kabisa wako nafanya vitu sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini wanafeli. Yakobo aliposikia ndani ya tumbo kwamba huyu mdogo atakuwa mkubwa na mkubwa atakuwa mkubwa, akajua mzaliwa wa kwanza kwa kuwa mkubwa. Msikilize, ile Mungu alikuwa anaongea pale ni rema, neno ya wakati. Lakini kulikuwa kitabu ya sheria inasema, sheria inasema neno ya Mungu, mzaliwa wa kwanza ndio atarithi mali ya nani? Ya baba yake asilia samani. Kwa hiyo kwa mimba akajua mara moja kusudi ikuwe mkubwa lazima nitoto mzaliwa wa nini? Siku ya kuzaliwa Yakobo anakaa kato, lakini Esau anatangulia, anamshika uso keke, mimi nataka kuwa great. Lakini Esau hapo. Na mara mingi tunakojaribu kitu kijaribu mara ya kwanza ikifeli, letangaza si mapenzi ya Mungu. Lakini acha nikwambie, kama una kitu kinapiganishwa pia duniani kupiganisha kupika kila kitu iko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu inaharibu mapenzi ya shetani. Alizaliwa, anakuwa, akili yake asubuhi, mchana, jioni iko tunafikiria vile atakuwa nani? Mkubwa.